Akizungumza baada ya kuongoza ibada ya Jumapili katika mojawapo ya makanisa yaliyo chini yake huko Shikangania, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, askofu mkuu wa makanisa hayo ya Faith Believers nchini, Catherine Malenya, amesema kuwa wakati huu ndio visa huibuka kwa kiwango hatari vingine vya kutamausha, na kuwataka watu wote nchini kuwa waangalifu. Ninaomba wahubiri wote washauri washirika wao msimu huu wa Krismasi watulie katika maombi, na wazazi, kama uko na vijana nyumbani kwako, jaribu kuongea nao katika njia ya upole, ili uhakikisha kwamba hii msimu wa Krismasi umekaa na watoto wako nyumbani kwa utulivu. Wakati huu wa Krismasi ni wakati mkuu sana, serikali wajitoe kwa ajili ya kutoa usalama wa kutosha, maana nimeona saa hii makanisa imeanza kupomolewa, vitu inapepwa hata kwa nyumba za watu usiku. Kwa hivyo naomba serikali watoe usalama wa kutosha kwa ajili ya kulinda wananchi msimu huu wa Krismasi. Wakati huo huo, askofu huyo ameitaka serikali kuu na zile za kaunti kufanya mazungumzo ya kina na kumaliza mgomo wa wahudumu wa afya nchini, akihoji kuwa kuendelea kwa mgomo huo kutapelekea maafa zaidi. Toa ushauri kwa serikali yetu kuu na serikali ya kaunti ya kwamba kufanya majadiliano, ushauri mzuri wa kuelewana na madaktari, ili waweze kusikia mwito wa madaktari na waelewane madaktari waruti kasini kwa ajili ya wananchi. Kama sisi wananchi wa kawaida tumepoteza watu wetu wengi, kwa sababu wakati mtu anakonjeka, akipata matibabu anapona, na asipopata matibabu, hata kama ni magonjwa kitoko tu, unaona watu wetu wanapotea. Kwa hivyo naomba kuelewana kwa serikali na madaktari, ili tuokoe maisha ya wananchi wetu wa Kenya. Mambo ya PPI ni kitu ambayo inaweza songeshwa kidogo, tushughulikie mambo ya ugonjwa. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na mwanabiashara wa Kakamega Moses Musundi, akitaka vyama vya hudumu wa afya nchini kuwa na utu na kusitisha mgomo huo. Mama mjamzito kwenda kujifungua sasa hivi ni shida kubwa sana. Wengi hawana zile kadi za insurance ambazo husaidia watu kwenda kwa hospitali za private. Kwa sababu private, kama una kadi, wanakuambia register consultation fee peke yake 1000, registration ndio uweze kwenda katika ward ama uweze enda kujifungua kwa maternity, unasikia deposit 5000. Na watu wetu 3/4 ya Wakenya wanaishi chini ya dola moja. Hiyo ni shilingi 100 survival ya Wakenya. Na wengi ni from hand to mouth. Hawana pesa ambazo wanasave. Wole Sanjala, habari za CGN, kaunti ya Kakamega.